Unaoendelea na mgomo wa siku 34 sasa. Tuungane na Helena Ura kwenye maandamano hayo. Na Helena Ura, tueleze yanayoendelea. Nuru, kama unavyoweza kuona, madaktari hawa wamejitokeza kwa wingi kuweza kuandamana leo. Wamesema leo wanajitokeza wote, miungano yote ya madaktari, yani KMPDU, matabibu nchini kuko, na pia maafisa wa maabara wameweza kujitokeza kama unavyoweza kuona. Wamesema hawataacha mgomo wao, hawataacha mgomo wao, na wanaendelea na mgomo huu japokuwa serikali kuambia madaktari kuwa hakuna pesa. Rais William Ruto aliweza kuambia madaktari hakuna pesa ya kuweza kulipa madaktari na kuweza kuongezea mshahara ili madaktari wanajenga hizo mashamba zaidi ya 2000. Madaktari na wanasema watendelea na mgomo huu. Wanasema zaidi, wanasema mgomo hii itaendelea kila Jumatatu na kila Alhamisi. Kila wiki mgomo hii itaendelea hadi ile siku ambayo serikali itawajibika ili iweze kuketi chini na madaktari. Zaidi ndio viongozi wao waliweza kutueleza zaidi kuwa serikali iliweza kuambia kuwa waseme waarishe mgomo huu, yani wasitishe mgomo huu kabisa ili mazungumzo haya yaweze kuendelea. Lakini kwa upande wao madaktari wanasema hawezi kusitisha mgomo huu kabisa hadi wakati serikali wataketi chini ili kufuatia agizo la mahakama ili waweze kusikizana. Manake wanasema wakifuata jambo ambalo serikali linawaambia wataona kuwa serikali itawacheza shere, na hawataki hivyo. Wanataka madaktari wanagenzi waweze kufaidika zaidi. Hapa sasa tumefika katika jumba la afya, na kutoka hapa jumba la afya tunaweza kuenda hadi bungeni, na kutoka bungeni pia wanaweza wataandamana hadi baraza la magavana, ambapo pia tumeweza kufahamishwa kuwa baraza la magavana leo wameweza kukutana na kujadiliana zaidi hasa kufuatia mgomo huu wa madaktari. Nuru, tuko hapa jijini Nairobi na madaktari, na tutakujuza mengi pia mtazamaji nyumbani hapo studio. Namshukuru sana Helena Ura. Wakati huo huo, wananchi